kutoka Injili ya Mathayo mtakatifu, mlango ni ule wa 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Nasoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini kwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hili ndilo neno la Mungu. Wapendwa, leo tunaungana na wenzetu ulimwenguni au duniani kote, tukiwa kama sehemu ya kanisa kuadhimisha siku hii ya maombi ya dunia. Ni siku ambayo tunawakumbuka watu wa mataifa yote katika changamoto zao, katika matumaini yao, lakini zaidi ya yote kutafakari wito wa Yesu Kristo kwa wanadamu wote. Kama ambavyo kichwa cha somo kinatuongoza au kinatukumbusha wito wa kutua mizigo yetu kwa Yesu. Wapendwa, katika dunia hii tunayoishi au katika jamii tunayoishi, kuna watu wengi wamelemewa na mizigo ya aina mbalimbali. Kuna mizigo ya umaskini, kuna mizigo ya magonjwa, kuna mizigo ya vita na migogoro kama ambavyo tunaona sasa. Kuna mizigo ya hofu, kuna mizigo ya msongo wa mawazo, lakini pia kuna kukata tamaa. Lakini pia kuna mizigo ya mafundisho potofu ambayo yameshika kasi sana katika jamii yetu kwa sasa. Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwa upole na kwa upendo mkubwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haijalishi mizigo yote ambayo tumeitaja na mingine ambayo sikuitaja, wito wa Yesu tuende kwake atupumzishe. Na wito huu wa Yesu ni kwa watu wote, maana anasema njooni kwangu ninyi nyote. Hajasema njooni kwangu mlio wakamilifu, na anasema njooni kwangu ninyi nyote. Hii inatukumbusha hakuna mtu aliyesauliwa na Mungu. Hakuna taifa lililosaulika na Mungu, maana wito ni kwa watu wote. Lakini pia inatukumbusha hakuna mtu asiye na thamani mbele za Mungu, maana wito unasema ninyi nyote. Lakini pia inatukumbusha hakuna mzigo ambao Yesu hawezi kuubeba. Anasema njooni kwangu ninyi nyote, nitawapumzisha. Wapendwa, siku hii ya maombi ya dunia ni siku ya kukiri kuwa mateso ya jirani yangu ni wajibu wangu mbele za Mungu. Kama ambavyo tunasoma katika neno la Mungu kwa waraka ule wa Galatia mlango wa 6 mstari ule wa 2, unasema mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Kwa hiyo tuna wito wa kubeba mateso ya jirani zetu. Lakini jambo lingine, Yesu anatualika kumtwisha yeye mizigo yetu. Maana anasema tuje kwake atatupumzisha. Pia anasema chukueni nira yangu, jitieni nira yangu. Tena anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa wale wanaofahamu, nira ni kama kifaa cha kazi, sio kifaa cha mapumziko. Kwa mtazamo mwingine tunaweza tukasema katika maisha tunayoishi, Mungu aliachilia tu si yawe maisha rahisi, yawe maisha ambayo tutakutana pia na changamoto. Lakini katika changamoto hizo anasema mizigo yenu ni mizito,
kwa maana hatuwezi kuibeba wenyewe, tunapaswa tumtwishe yeye. Lakini anasema pia nira yake ni laini. Tena anasema tujitie nira yake, na tukijitia nira yake tujifunze kwake. Tukishajifunza kwake tutapata raha nafsini mwetu. Anasema mzigo wangu ni mwepesi. Tukijitia kwa Yesu, mzigo wake ni mwepesi, kwa sababu hatubebi peke yetu, tunabeba tukiwa na Yesu. Hivyo basi, wapendwa, tunapoomba kwa ajili ya dunia nzima, na kama ambavyo tulitafakari jana kwenye somo lile la nyumba kwa nyumba, kwamba tuna wajibu gani wa kuomba au tutumie njia gani za kuomba, tunajifunza kuwa hatubebi mambo yetu peke yetu. Tunamkabidhi Yesu Kristo maumivu yetu. Tunamkabidhi Yesu Kristo maumivu ya dunia. Tunamkabidhi Yesu Kristo changamoto tunazokutana nazo. Lakini katika somo hili tuna ahadi ya pumziko la kweli. Ahadi ya Yesu, anasema nami nitawapumzisha. Na hili si pumziko la mwili tu, ni zaidi ya hapo. Nilipokuwa nikitafakari habari ya pumziko la mwili, kajua kuna mahali mwili unachoka, mtu unahitaji kupumzika. Lakini pia nikahusianisha na eneo moja la barabara hii ya kwenda Rombo. Ukimaliza ukanda huu wa mashamba haya, ukanda wa chini, unapoanza kukuta nyumba za watu, kuna mfanyabiashara mmoja alibuni biashara yake pale ya vinywaji, na akatumia lugha ya kivunjo kueleza pumzika kidogo, unyonya kitutu, akiwa na maana kwamba watu wanapoenda shamba wanafanya kazi, wanachoka. Na miaka ya kule nyuma hata hizi pikipiki za kusogeza mtu haraka haraka na magari ya haraka haraka hayakuwepo. Kwa hiyo huyu mtu ametembea kwa mguu, labda tuseme ametoka Mungai, ameshuka mpaka huku chini Olili, amefanya kazi, anarudi na jembe lake, akifika mahali pale anakuta lile tangazo, unyonya kitutu, yani pumzika kidogo. Sasa lile lilikuwa ni pumziko la muda mfupi. Maana kama mtu ametoka Mungai kweli, anaweza akaunyonya kitutu pale, akapata na yale maji pale. Sitataka kuzungumza sana habari ya hayo maji, lakini akiendelea na safari, bado akifika kule atakuwa amechoka. Hilo ni pumziko tu kidogo la mwili. Pumziko ambalo Yesu anazungumza hapa ni pumziko la mwili, pumziko la mioyo, pumziko la roho, ambazo zimechoshwa na changamoto na haya yote ambayo tumeyasikia yakisoma katika habari nzima hii ya siku ya maombi ya dunia, lakini pia na changamoto ambazo tunazozijua ziko huko ulimwenguni. Na pumziko hili si la muda mfupi, ni pumziko la sasa. Maana ukiwa na Yesu sasa, kama ukipita kwenye changamoto ukimtwisha yeye, unapata pumziko, unapata auheni. Lakini baada ya maisha haya kuna pumziko lile la milele. Kwa hapo tunaweza tukasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hii inaungana na mwimbaji wa wimbo huu ambao tumeimba, anaposema anataka kusimama chini ya msalaba kwenye kivuli, lakini pale mwisho anasema na hapa nitapumzika, kwani jua ni kali. Wapendwa, siku ya leo tunapotafakari maombi haya ya dunia, tunapewa wito si kwa ajili ya kuomba tu, lakini pia kuwa sauti ya wasio na sauti, kuwa sauti ya wanaoonewa, kuwa sauti ya wanyonge, kuwa sauti ya yatima, kuwa sauti ya wajane na wagane, kama ambavyo tumeona kwenye historia ile ya Nigeria, habari ya yule mjane, lakini pia na wagane. Lakini pia tunaitwa kuwa mikono ya Kristo kwa wenye mahitaji. Wako watoto wenye mahitaji maalum, shukuru kanisa letu linashughulika nao sana. Wako wazee, wako watu waliosahaulika, wako wafungwa. Pia nashukuru Mungu kwa kanisa letu lina utaratibu kila mwaka kuwaona pia wafungwa. Tunaendelea kupewa wito huo. Lakini pia
tunaitwa kuwa watu wa amani, upendo na kuhakikisha haki zinatendeka katika jamii. Lakini pia Yesu anawaita waliochoka, lakini pia anawatuma waliopumzishwa ili wakawe barua itakayosomwa kufundisha au kufikisha wito huu wa Yesu Kristo: njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Na hili linatupelekea tunapoitwa na Yesu, njooni kwangu, tusiende peke yetu. Tuende na dunia iliyojaa majeraha. Tuende na mataifa yaliyokosa amani na yanayohitaji matumaini. Tuende na jirani zetu na ndugu zetu wanaohitaji pumziko kutoka kwa Yesu Kristo. Na Mungu alibariki neno lake.